fagio. Ni halua, ni ngazija, usibanduke. Mazishi yao yote yalikuwa ni ya huzuni, yalikuwa ni ya kusikitisha. Let's go. The best thing ni kukubali kwenda pale. Si mimi ni kiongozi wenu. Eh? Mimi kama chief mnajua najua hali yangu. Si ni kadi nimepimwa saa hizi. Eh? Najijulia hali yangu. Kwa hivyo ningependa kila mtu apitie pale apimwe. Ndio ujijulie hali yako. Na ujue ukuwa na virusi si kusema ati utakufa. Hapana, virusi ni kama ule ugonjwa mwingine lakini lazima tujihadhari. Kitu ile ningependa kuliambia muhimu kabisa ni kuhusu nutrition, mambo ya chakula. Mimi kama Kikuyu na samaga, samaki ni meroa na samaki. Nutrition, upande ya ukimu ningependa kuambia hivi. Unga ya muhimu kabisa ni ile wetu ya huko Usumu. Inaitwa Usumu, unga namba 2 ama 5. The best thing ni kutumia samaki kama omena, very nutritious, boga za greens. Kuna ile inaitwa mrenda wa huyu anakuraga. Nipati moja imetengeneza hizo ARVs. Kwa hivyo ningependa kuambia watu wetu msio na wasiwasi kuhusu ugonjwa lakini lazima tujihadhari. Kwa hayo machache singeliugawa mengi na ningeomba wale wametuburudisha hapa kwa music na points Mungu awabariki lakini mjue hali yenu. Sawa sawa? Asanteni. Oserian ni kubwa sana na huwa anatusaidia kufika kila mahali. Na zaidi ya yote ningependa pia kushukuru Oserian
kampuni ya Oserian kwa kutusaidia financially, pia kuweza kufikia community at large. Kwa hayo machache, ndugu na dada zangu, tuweze kuchanuka. Visitu ziko pale, ni njia tu ya kujua hali yetu, ndio tutaweza kupigana na hili janga la ukimwi. Yule ambaye amepimwa akijua kwamba hana, atachukua wakati kuanzia siku hiyo kuweza kujikinga ili asipate. Na yule ambaye atapimwa apatikane ako nayo, itakuwa ni vizuri zaidi kujua uko na virusi wakati uko na afya yako, ndio HIV management iweze kuwa rahisi sana na uweze kukua na afya yako kwa muda mrefu. Pia ni sisi huwa tukipata mtu wako na virusi, tunawa encourage waweze kujoin support group ya Oserian. Tunafanya kazi pamoja na Daktari Weni Wanyonyi ambaye yeye ndio boss wetu hapa Oserian. Tuna report kwake, huwa tunamtumlia monthly reports ndio aweze kumonitor our progress hapa Oserian. Na ningependa kumshukuru sana kwa kuwa mstari wa mbele kupigana na hili janga la ukimwi. Pia huwa tunatuma watu for male circumcision ambayo imekuwa ni kitu ya maana sana. Na pia nimeshukuru wanaume wa Oserian ambao wajitolelea kwa voluntary male circumcision. Na kwa hayo yote tuendelee na vita ya kupambana na ukimwi. Oserian, let's continue fighting against AIDS. Asanteni sana. Nasema tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wako ambao walitutangulia na sisi bado tuko hai. Kwa hivyo ni kutoa shukrani kwake na kujifunza mengi kutokana na yale yaliyowakumba wenzetu, na liwe ni funzo au iwe ni njia ya kuangalia kuwa hatujitumbukizi tena kwa janga lililowapata, au kama tayari tumekumbwa na ugonjwa hatari wa ukimwi, tujue jinsi ya kuendeleza maisha yetu bila ya kusambaza na kuwa na manufaa katika jamii. Ulipogunduliwa ukimwi, ilikuwa ni hatari kubwa sana kujulikana kuwa unao. Wenzako walikutoroka, hata na jamii pia walikutenga. Na ulipotengwa basi ilikuwa ni uko katika matata na hakuna kukuangalia. Ndipo campaign na vita dhidi ya ukimwi zikaanza, na sasa tumepiga hatua kuwa tumefikia kiwango cha campaign hizo ambapo sasa watu wenyewe wanajitokeza na kutangaza waziwazi kuwa wana ukimwi. Kwa hivyo ukimwi japo ni ugonjwa hatari, lakini ni ugonjwa ambao tunaweza kutumia madawa na njia nyinginezo za kuhakikisha kuwa tunaendelea na maisha yetu kama kawaida, na tena hakuna kutengwa kama ilivyokuwa zamani. Kwa hivyo hayo yote tunafurahia hatua tuliopiga. Na hapa Oserian ningependa kutoa shukrani kwa kamati ambayo imesimamia vita dhidi ya ukimwi ikiongozwa na Edward Wanyonyi ambaye pia anasimamia zahanati yetu hapa. Ningependa pia kuwashukuru sana pia educators. Kazi mnayofanya tunaitambua, na ni kazi ambayo inasaidia kila mmoja wetu ambaye amepatikana na ugonjwa huu, au wale ambao hawajambukizwa wanajifunza mengi kutoka kwenu ili kujikinga nao. Ningependa pia kushukuru management ya Oserian nikiwa mwakilishi wa management hiyo siku ya leo kwa ule moyo wametupa siku hizi zote, na kuwa kila mara wako nasi kuhakikisha kuwa ile facilitation tunapata, na kuwa vita dhidi ya ugonjwa hatari ya ukimwi unaendelezwa kwa njia ya kisawasawa. Ningependa kushukuru pia Fairtrade ambao wamehakikisha kuwa wale ambao wameambukizwa wanapata msaada,
wa vyakula na msaada mwingineo ili wajione kuwa wako pamoja nasi na kwamba ugonjwa hatari wa ukimwi ni sawa na magonjwa yale mengine ambayo yanaweza kudhibitiwa. Mwisho, napenda kuwashukuru wageni wetu wote ambao wamefika hapa. Bendi ya National Youth Service tunaona hapo, tunawatambua. Kayamba Africa umetufurahisha kweli kweli. Ingawa kwa jambo moja tu, sikusikia wakiimba kuwa kwenye baiskeli ambayo ni gari yake mwenyewe kuna paperback inayobeba redio iliyo ni mobile yake mwenyewe. Angalau wangetuambia vile kwa redio kuna salamu na kuvunjika kwa mwiko si mwisho kupika ugali, tungecheka zaidi. Basi ndugu zangu, sitaki kuwachosha sana kwa sababu tuna mchezo kabambe sana umeandaliwa hapa, mchezo wa soka. Akina mama na management wazee, nitatoa nafasi hii niondoke ili tuanze hiyo sherehe ya mwisho iliyosalia.